Okay, basi pale tulipoishia ndipo tunakuja kuendelea na hili sinema kama ilivyotavyo. Sasa ni hapa toka na Heroes Studio. Siko tunakuletea sinema hii hapa kali kabisa ya Vampire Boy. Tulipoishia picha alipotaka kutaja Ayubu. Sababu alishtuka sana uwanaji na ile anaona kama vile ashai kulisikia pale. Haya. Jamaa kashtuka kweli. Ilikuwa ni mwanzo basi wa kigongo kia watapeli ya tatu namna hiyo. Ndani ya Heroes Studio kwa basi DJ Hero toka pande za Buma. Lakini ukalia kuna misukani hapa. Ndio kweli Vampire Boy. Break up sababu ba Jay Digital Studio. Pamoja na H-Man. Kwa maganga pale studio. Ndio kusao gift movie flash pointer. Yeah. Wakiwa na usika pia kutuhandalia kwenye hili sinema. Season ikiwa inaendelea kusonga mbele. Niko na episode ya tatu. Baada ya pale jamaa huyo alikuja kukaa usiku akawa anajilaumu kweli. Lakini huwa anajisikia vibaya wakati kama huwa hapa. Anakuja kudondoka akadaa kwa mkono namna hii. Anajisikia vibaya sababu anazidi kuwa wiki. Ndio asalete matashiki. Anaomba shida yako unachanganya sana na maneno ya mwanamke. Pesa ni hondo sareru nante vampire mochida. Ukishaingia kwa mambo kionsiana na watu wa kula hao. Mwanao ni kama kisusio kwetu. Sasa ukisha ingia mambo kama hayo, nakuvia vigumu. Mtaji usikambia endelea kunywa juice hiyo. Tutaona. Skip. Mwezi ukisha karibia kwa full moon, habari yako imeisha. Sikini. Kama utakunywa damu yake. Sio sana kerema. Utakufa mwezi utakapokuwa umekamilika siku inayofuata. Unajua hivyo? Nando mwanaji kwa tatu. Dewa nade sio na kata. Asema usipokunywa damu yake utakufa mwanamke huyo. Aliyo mwanamke huyo uweza kumsaidia kwa mkononi mwako. Au kusaidia yule mwanamke. Baada tanda, ana onna ni. Sasa moyo wako umechukuliwa kabisa yule mwanamke. Sunao ni dare. Hayo kuwa waaminifu. Semeti hilo basi. Sisemi kama hivyo kwa ubaya lakini. Shigao titeru. Haya. Jamaa akasema msiko tayari. Jamaa wako anabidi kufusaidia hizo sasa. Kanojo. Asema wewe muweke mwanamke huyo kwa karibu yako. Hayo hiyo stero. Chio sue. Acha kuigiza wewe kunywa damu yake. Eye ni shoni dare. Hawezi kuishi naye. Anasema simpendi mwanamke huyo. Sibaka akasema haya. Hata mimi naona haina shida. Sasa, kitujo kama ni uweji ni ante. Anasema utazidi kuishiwa nguvu, unapozidi kuwa njaa, hatimaye utakufa. Vampire bila damu hauwezi ishi. Aliambiwa namna hiyo. Asubuhi leo za kufuata jamaa yako anaingia shule na time na watu. Silaki anamjia huyo hapa. Anaweke kweli kweli. Akaitwa Kamia Khan. Bidi alikuja huyo. Akamvuta pembeni chap. Kinoi tsukaitano? Sasa jana rudi saa ngapi? Haita. Kama ilifungua mlango mwenyewe. Kabla wewe niacha nimelala peke yangu bado niamshie. Niite tata. Kama lakini ulikuwa umelala. Hiyo nao. Kama nigeamka tu. Nichote tupaka mitaisho. Kama acha nimelala pale kama mtu nikaja nikaibika usiku. Hivi sonyo hena mimi. Ndio alizotoka anacheka acha kwa sababu gani anaonesha mimi kama mpuzi. Jamaa akamcheka. Sana kaptanga. Anasema kwani hukujua kama ilikuwa usiku sana. Haide sio. Kambe kuona wewe unacheka si ndio? Ni watasmetasu. Jamaa kwa kaja huko. Sisei. Sasa asubuhi. Ah, tuta tukaongea kidogo. Kambe sawa.昨日の夜になったった。じゃあ、なんか今日はしなきゃ。じゃあ、すぐ行こうあじ。音楽。カバーリコネムズキルーム。ちょ、まちゃ、ミュージック。はい。カンベディオ。え、リサオパルでカルメサウナスミヤンククレ。で、その元町その見に行っちゃって。連絡にはさなて前にかれは。何気づかなかったんです。カルペレキャビ声が小さいや。寝ちゃいました。あ、連絡にはさなにかし、にからら。そうだったんだ。すまさはなわな。すいません。ごしん。すまきさまの子ファンにこの話はし。何でもなければそれでいいんだ。 はい。すいません。誠先生。はい。今夜時間ありますか?様、ロールコース行こう、ウル。様、てよ。美味しいレストラン見つけた。ええ、メンダース、もじゃんぞさたらカットパでキトキドグ。じゃあ、フライエル。いつもと。とたいばしさもじゃ。様さ。忙しい時にごめんね。様、メニューコビザキドグはすごい。かなみなしで。てます。だ、こすびりやかとおしこ。ビディアカセパ。じゃあ、こんでけたら普通のウミンとかしやまペンジ。こうなたかいぜこむぎざボックスとふんがないんだわ。 alikuwa anataka kuweza kumpatia lakini anamwanzisha bwana huyu jamani sensei ni jamaa huyu huko hii picha nikoje bwana historia sielewe tulitaa ataelewa lakini kodi
Alikuja ajaenda kumpelekea kitu akasanga ameitwa. Eh. Kwanza asubuhi akairisha. Akataka kumpelekea ujamaa yule fulani. Bibi anampenda jamaa kwa jamaa na shilingi nani? Lakini sasa msikakio tinka yabo yo de sasa. Yao mwanangu na koroba tulio na njani ni kiasi nilisahau mwanangu sikuja kukufungulia jamaa kaambia mna shida. Tata mishti natta kana. Na kile nilisahau kufungia bali ulitoka jamaa wangu. Na hata busu sijampiga. Sijampiga hata busu. Na jamaa ni mjiga wewe. Ah jamaa kaja kaja wewe kuja hapa. Demo akamvuta. Akasema wake up. Takuzibua. Yeye busu umepigana na huyu jamaa wapi? Yeye busu naye mpiga busu yule jamaa. Jamaa akamkamata. Niambie sasa nitakumalizia hapa. Wewe mwanaume wewe mwanamke kwa sababu kwa tarehe pigana naye busu. Baba mnafanya nini hapa? Ni teacher alikuja. Nani darasa anaenda kufundisha? Ingekuwa ni bongo huku, ingekuta wewe mngezibuliwa. Teacher aingia kama mimi naje kufundisha. Haya. Katoka. Wako anaitwa attendance. Namiako? Karanyako. Bala sema nipe mwalimu. Kibia. Tekudasai. Kama uko pale jibu tafadhali kama niko mwalimu. Kabla niko hapa. Ile koroga. Mtu akacheka hayo ni shida. Huja wali kweli. Hai, Shimazu-kun. Takeda-kun. Ah, Tarete-kun. Wale wakatoka. Ni mda club. Jamaa anakata juice. Binti yeye anataka kumletea kitu. Yeye anaogopa ogopa. Ni igizo fulani anataka atengeneze. Ambapo la usu vampa. Sio droge. Oh, hima desu. Haya, amekaa hivi anataka kumletea akaya demu mwingine. Bidi akae. Hey, mwambie. Yokatara. Aba, leo uko fresh. Nataka boyfriend wangu kwa siku ya kwanza. Kutoka shangaa. He. Unabaki ashiki. Karesh to ikeba sana. Nataka uwe boyfriend wangu kwa siku ya leo tu. Alikuwa anamuomba kwa maana kwa sababu ana party mahali. Kuwaka nanga na. So. Ja okay. Ya watu wanajua kumchubukia kweli. Jawa shangaa. He. Sasa leo kaingilia mipakaribu mipango. Kuramia ka. Chota. Eh, njoo mara moja. Daiji na hana. Njoo nataka niongee na wewe kitu fulani. Wako ongeaje kasimama. Yeye anaka time na madem kabisa. Yeye anaweza tu ni anasaidia maisha yake. Watu wakati na party ya party ya muhimu sana lakini alimrudisha ile kitabu chake cha jana. Kinoko. Kabla kitu gani? Shiranai. Matamata terechatte. Daiji na mono nan desho? Hai. Iranai. Daijoubu. Naka wa mite nai kara. Koi suru to iroiro to sakusen o kangaetaku naru kimochi. Yoku wakaru na. でもね、 考えるより当たって砕けるよ。 じゃ、頑張れよ少年。 健闘を祈る。 あのさ、 教えてくれよ。 何? カベラ見えるより。 Kuna mtu nilimtoa jana. Kaambia alikuwa mpenzi wangu wa kwanza kabisa alikumsikia mara ya kwanza. Na. Alikuwa mna tatizo. Simkeke nante sanku inaruka. Alikuwa mshaka kuweza kufa ipo tena. Alikuwa akiongea. Akati alikuwa amelala. Leo jana kati nimelala. Nante tete. Nisemaje? Yapari yamete. Ah, sijali. Kama nitaki kusikia the story. Kaambia basi. Sawa kuhusu hilo. Atunze tu sote tukachelewa. Jamaa kasepa. Lakini binti alijua. Haya, kuna bambi kutoka ndani ya Heroes Studio mnaye. Bwana Toyota pia mwashika kutuonalia ile sinema. Pia kwa sababu baba J Digital Studio. Eh, pia tumetakana kwa wangu vikali na maganga kwa Mr. Hman. Eh, bila kusahau gift movie pointer. Haya. Tani. Sasa tani dake yanaku. Vampire ni totu. Leo alikuwa anatunga igizo moja la kuhusu vampire aliyeingia katika hisiana kwa mapenzi na mwanamke. Ni igizo alikuwa akilitunga. Sasa wanaongea kuhusu mambo ya vampire, no? Dobo tunachitatena mtu yetu. Hawajui kama jamaa naye ni vampire. Yeye anawaangalia tu anavyojibaya waje hapo kutunga stories za uongo kuhusu vampire. Oh, juzi. Nani? Bora mtapita kasikia. Anaenda kulomia na bitu mweke pande gani? Kitu kidogo. Jamaa anataka juice maana atakao kunywa damu lakini anafanyaje? Utakasikia story kuhusu vampa. Matsuyama-kun ni tetsudatte mo. Akasema kesho takafanya igizo. Takaelewa kuhusu vampa ya maana anakana vampa ya. Haya, kwa hiyo ikemen desu kedo. Eh? Ikemen te koto wa? Kabe ko vipi? Moshikashite kure? Ah, koromia tumeka ma vampa ya. Nakae pigana. Akasema nataka nijiunge. Nataka nijiunge. Kila mtu anataka na mimi na sababu tu koromia yupo. Sasa kwa leo tena juu. Kabii jamaa huyu kiongozi wao asimame. Ne? Akasema mwanamke mzuri kuliko wote ni mimi. Kambi wote wanagombana. Kama mimi nitamchukua mwanamke mzuri. Kama mimi nitamchukua mwanamke mzuri. Arekedo. Stai desu. Ah, kabisa mtulie.